Sasa kuna watu wengi sana wako na mabandage kwa manyumba, wamelala pale kwa madhege, wamekatakatwa na wako huku, na tunataka sasa serikali si Laikipia ya juu kabisa, Matiani na Uhuru watuangalie. Naomba serikali itusaidie, hata kwa njaa tunajaa na hatujasaidiwa hapa na chakula ya msaada kwa shauri ya njaa. Tunajisaidiaga na hata tunasomesha watoto ma university na watoto wetu tunawasomesha, hakuna mtu anaweka mtoto hapa nyumbani. Tukifanya kazi mchana si tunaenda, tukikuja asubuhi tunakuta wanakulisha na sasa wanavika wakati wakuje mchana saa ile sisi iko